mana kuchichi ndami sijafunzwa. Yo watu wangu hapa ni Prince Lucky. I'm chilling out with the baddest DJ Kingsley na call me Val Ausio. Yeah, out of Vinox Records Ausio. You have energy. Kama kwa ilazima. Habu tumpigia kilele kwanza. I really like it. I really like it. Karibu sana. This is for you. Venye uko na Yani kama tu ninyanguka hapa ndani. Ni kama sijatembea. Hapo ume match mashishios na viatu na trouser. Very good job, sir. Thank you. Na nimemaliza kumchocha. Songa songa hiyo side kwanza, Kingsley. So tell us about your song. Yeah, my song is called Ajaikae. Ni song imetolewa na studio kubwa sana sai. Like ni ndo new management yangu. Ito Vinox Records. What happened to your previous management? Wana walikufanya ile kitu. Okay, ni kama sasa ndo niko kwa management, ni kama like before I've been by myself. Yeah. Unaona tofauti? Yeah, of course, for sure, sababu you know having a management kuna vitu mobs sana wana kunasaidiana. Ma ideas. Yeah. Like si kama ukiwa wewe peke yako. Yeah. Sure. Can I ask you a random question? Yeah. Do you think Kenya is ready for a female president? Yani mama tu asimame tu hapo na aseme curfew. Simtakata. Aseme kuna curfew na ni dem. Simtakata. Wachana na curfew. As if COVID is. Wachana na curfew. Imagine kila mwezi kuna merry-go-round. We imagine. Wow. Na kila mtu anapata Kenya anafaa kupata. Wow. Eh. Uko sure? Ai. Nakiwa chana cha tu. Na mbona umeshikilia hiyo? Tenda kuchoma, tenda kuchoma. You tell me, what do you think? Do you think we can have a female president in Kenya? We can, shida unajua ni nyinyi amjajitokeza, unaona? So that we can empower you out to a pale sababu kwa sure even women can lead also. Utasikiza dem, akwambia ukae kwa nyumba baba. Unajua wanawake ni watu muhimu sana kwa jamii, unaona? So sometimes pia wako na ile power ya kulead. Yeah, in case wakijitokeza hivi ako tuone mtu unaona? Ako so willing, yeah. Ako na power. Anaweza kuwa mrembo ama akae sura personal. Hapana, lazima kuwe mrembo kidogo, unajua. Yeye ndio ja wapi? Ndio akienda kusign manager kiecha Kenya mzima. Yeah. Okay, yeah. Just checking. So if you have any, you know, ideas to become president. Hey. Madam, unaulizwa hapa. Swali. Hashtag is fascination. Okay, yeah, so yeah, so I was talking about my management. So I said being in a management is more advantageous than co-independent. Yeah, and by the way, we have several projects mob sana zinakuja. Like before deck pia kuna ingine inakuja kubwa sana. Yeah, and deck is like 2 weeks away. Yeah. Then kuanza mwaka mpya ikianza tu hapo sasa ni makolabo kubwa. No. Para gasha kurugusho Kongo. Regarding to the topic, kuna venye previously venye umesema ulikuwa unajisimamia. Kuna mtu alikuitisha kitu na huko unafaa kumpa. Kitu yeah, kitu kama aina gani? Kitu yote tu. Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Kitu yote tu. Hiyo ni kawaida. Eh. Yeah, hiyo ni kawaida. Hiyo ndio ilikuwa one of the reasons ya nyinyi kuachana na na the obviously kuna mtu alikuwa anakusimamia huko. Yeah, of course. Okay, huyo tena nilikuwa yeah, kulikuwa tuna push kidogo, lakini kama mambo ilikwenda iko poa. Then you know kama mambo iendi sawa venye unaona, so inataka tu unajichanganya, unaweza pata umejichanganya tu on the way. So finally tu nikaona itakuwa tu poa kufanya na someone mwenye pia ako na ile goal yeye anataka kuachieve. Yeah, so ndo maana nikapatana na Vinox au
walikuwa wamenikubali sana. Then wakaniita tukaongea moja mbili tatu tukakubaliana vipi? Tushape tu hii sasa. Lazima Kenya itolewe. Hapo sawa. I like that. Yeah. Okay. So unataka kutuambia nini sasa sisi kama? Man, so hii ni ngoma kali sana inaitwa Acha Ikae kwa YouTube. Imetoka like 2 weeks ago. Yeah, ni fresh kabisa, so naweza ambia tu mafans wangu ama kuna mtu pale akwa meicheki. Nazaenda kuicheki huku mimi ni Prince Lucky. Yeah, alafu anaichangamkia uso. Would you describe your sound as bongo bongo hivi? Ya huko na uswahili flani. Yeah, siwezi kata. Okay, yeah, because my next question is mbona mpendi shati? Wasafi pia pendi hao watu wanapenda kutoa. Ni joto iko coast na Tanzania. Revani peke yake ndo anavaanga nguo. You see? Jia nini? Mimi kuna pale umeniona kama sijapa. Iko. To demonstrate. Kwanza bro, no, ngoja ametutafuta. Wait. Sanda vae kitu aje tena after this. King of Tanzania. Ongea na yeye. Iko hivi. So, shati yake guys, shati yake iko huku. I don't remember it being long sleeved. Na waambie ipande hakuna kitu. Sasa ni vile uwezi. Yeah. It's just the way Kingsley has said she. So, nini bro? Yeah. Anyway, ndo umetengeneza hivyo, sio mimi ni fine. So you have like someone who dresses you and yeah, maintain image flani yani kama msani. Yeah. Ako. Nikikuja next time. Na shout out. Huna skia wa ye. Iyo ajalipia. Iyo ajalipia. Iyo ajalipia. Okay. Iyo yenye na dress huwa nalipia na endanga nao kabisa sirudishi. Nimekupata. Okay. Alright. So, natuka uchoche hizi songs zako. Sana sana yeye imetoka 2 weeks ago. Yeah. And then give us your social media handles. Alafu ucheze ka wewe. Kabisa. So, my song Acha Ikae, man. Ni song iko based tu kwa real story by the way. But si kwangu mimi. Kwa mshikaji. Mbona umekataa hivyo haraka? Hata sijasema kitu. So nilikuwa najua maybe next question itakuwa ni. Hapana, mimi hata siko hapo but continue. Yeah. Yeah, sababu inaonekana tu mjawa hapo alikuwa amesumbuliwa sana na mpenzi wake. Alilia sana. So mimi ifika time friend kamwambia I say manze. Acha niseme kama ni classic manze Liza. Fanya hivi. Acha tu ikae alafu hii maneno kifo sometimes unajiumiza. So acha tu ikae utapona alafu utapata yule mwenye anakufahamu. Yeah, so by the ni things that huwa ina happen. Pia unaweza pata imeko happen ya ama ita happen. Or yeah. So ni kitu huwa ina happen na daily lives ya kila mtu. So ni song imefanywa na ni kweli acha ikae. Yeah, so ukiona umesumbuka tu sana, acha tukufose, acha ikae. Yeah, acha ikae. Noma. So then, fanya hini, uta move on, utapata mwenye na kufa. Yeah, so ni song imefanywa na producer Wing by the way, imefanywa na producer, main alikuwa producer Zim, soso ni mwenye Vinox Records, mwenye anafanya kazi ya Vinox Records. Kafanya tena na producer mwingine anaitwa MK. Yeah. So na big up tu producer wakali sana, then na big up manager wangu wa Kishua, manager Alan, Vinox tu yani management yote. Bro, yes, kwani Vinox alikulipia nyumba umemtaka sana? So, Vinox hapana, unajua ni vizuri tu ku appreciate. I like that. Yeah. So there's our star student stroke prefect called Eman James. Now I'm a comment kito. So that song is super lit manze and I can feel the vibe of Willie Paul and Arrow Boy. So do you look up to them? Yani, even beyond, you know. Yeah. Uwa napenda pia vibe yao. Napenda muziki wao, mimi ni fan. Okay. Yeah. Alafu miwani inatu suffocate. Siwanyonge. Anaweza toa tumone vizuri. Anaweza kuwa jirani yangu na simjui yake. Customer. Na bieva aje. Lakini the people want what they want. Wasalimie tu kidogo na macho. Yeah. Wasalimie na macho. Yeah. Yeah, this is the real one. Oh. Okay. Are you happy guys? Are you happy? All right. Hashtag is Bounce Nation. But what are handles za? Yeah, handles zangu ni IG ni Official Prince Lucky. Facebook kuna page inaitwa Official Prince Lucky.
pia kuna account ya Prince Lucky. Yeah, then Twitter, Prince Lucky underscore, Prince underscore Lucky 254. Okay. Yeah, YouTube ni Prince Lucky. Kuna mtu nataka kusalimia. Yeah, lazima nipiga hapo. Nakuwa na mbogi yangu. By the nakuwa na diehard fan flani hapo. So by the hata alisikia niko na interview, nilipata tu message kiniambia alikuwa anatoka pale flani transit kuna huko Meru. Akafika somewhere akashuka. Ala? Yeah, ndo I watch. Wow. Yeah, so man's a big up to Dr. Victor, man. Mwoni, mwoni sewangu sana. Wow. Then big up to Barrett, big up to Liza Classic, big up to Azim, Alan, big up to Bonnie, Alfred, big up to, hey man, ni wengi sana sasa maliza. Wale watu nimesahau manze big up sana. Na wale watu wananisupport kwa everyday, yani wanashare mziki wangu huko nje, hata kama siwajui big up sana. Okay. Yeah. Big up to Kingsley, big up to Kalamibala.